Walijalisha kabisa kwa sababu nilikuja tena mbaga nikaenda. Afisa alizi njoo. Kwenye ofisi yako. Tuli hapo hapo. Yule ambaye tulimkabidhi mzee ashughulikie kero yake yuko wapi? Afisa hizo wa jiji yuko wapi? Jambo la huyo mzee limefikia wapi? Lipo ofisi ya kamishna wa ardhi mkoa. Kamishna wa ardhi yuko wapi? Yuko wapi? Sijamwona kwa kweli kwa hapa, tutakutoka kuachana naye kule kwenye uwanja wa FKF. Alibaki kule? Ndio. Kwa ajili ya nini? Sijajua kwa kweli. Mkoani linafanya nini? Zile nyaraka kama ulivyotuelekeza tayari zilikuwa zimeandaliwa kutoka halmashauri kupelekwa ofisi ya kamishna, kwa sababu ndio mwenye mamlaka ya kurekti faila hati ya mwanzo na kumwandika jina la yule. Kwa hiyo watu sisi tulishaifanya na ifikia pale kwake. Mzee, nilikwenda ofisini yako kwako, katibu mtawala, katibu mtawala akaniandikia barua akawapelekea. Wakaulizwa sababu ya kuninyima haki. Huyu mzee ametokea kwenye mkutano wa waziri wa ardhi akidai haki yake. Waziri wa ardhi akaelekeza mzee apewe haki yake. Na waziri wa ardhi alikutana naye tarehe 16 mwezi wa 3. Na kaagiza mara moja apewe dokumenti tarehe 16 mwezi wa ngapi? Wa 3. Tarehe 19 mwezi wa 4 kwa msukumo wa familia huyu mzee akawasumbua mabwana, ndio akamwandikia notice ya kurectify hati yule aliyekuwa amengangana. Mliodai inakaa miezi, inakaa siku 14. Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 30. Tangu tarehe 14 mwezi wa 4. Tarehe 19 mwezi wa 4. Siku 14 zinaisha lini? Tarehe 2 almost. Tarehe 2 mwezi wa 5. Maana yake tarehe 2 mzee atakao apewa nini? Ilikuwa sasa ndio endalio hiyo rectification ambayo lini sasa? Maana kio kuanzia tarehe leo tarehe 30 hati yake iko wapi? Kama nilivyosema mwanzoni ipo ofisi ya mkoa. Huyu mzee anahangaika hapo alipo apate haki yake. Ana miaka 80 ngapi? Ana miaka 81. Anahangaika apate haki yake ili auze aende akatibiwe. Kwa hiyo nataka afe. Alafu muende mkatoe pole kwenye kaburi. Kwa nafasi yetu mheshimiwa tushafanya sisi. Kwa hiyo imefikia ofisi ya mkoa ambaye ndio kamishna ndio mwenye mamlaka. Asee, nakupa dakika 5 brother. Ndio. Dakika 5. Dakika ngapi? 5. Utamtafuta kamishna wako juu, anataka dakika 5 nione document ya huyu mzee. Sawa. Nalipokea mheshimiwa. Waziri wao wamekuja afe sasa huyu mzee ndio apate haki. Na anatafuta haki yake aende akajitibu. Ya Mungu wa rai. Pole mzee. Asante baba. Mungu akubariki.